Kikosi cha Kenya ambacho kitashiriki mashindano ya COSAFA kilizinduliwa rasmi kwenye hafla iliyoandaliwa jijini Nairobi. Ingawa timu hiyo imekuwa kambini siku 12 pekee, chipukizi hao wana imani kuwa wataandikisha matokeo mazuri. Timu hiyo inatumia mashindano haya kama maandalizi kwa mechi ya kufuzu michuano ya Kombe la Afrika dhidi ya Cameroon. Baada ya siku 12 za mchujo katika matawi yote ya shirikisho la kandanda nchini FKF, hatimaye kikosi cha Kenya cha wachezaji wenye umri chini ya miaka 17 kitakachoshiriki kombe la COSAFA kilitajwa kwa mara ya kwanza. Timu hiyo ambayo iliondoka nchini siku ya Jumatatu usiku itapata kushiriki mashindano hayo baada ya Mozambique kujiondoa. Our players, they are talented. They are physically native good and we are trying to give them supplementary skills, technical skills, tactical skills, so they can come to the next level. The problem is that we've been missing talent and not giving talent a chance. I think this under 17 side tells you it can be done. There is a lot of hard work to be done. Kenya imo kwenye kundi moja na Zambia, Malawi na Madagascar, na licha ya kibarua kuwa kigumu, chipukizi hao wanahisi kwamba watatoa upinzani mkali katika kombe hilo nchini Mauritius. I think we've been training hard even if we are our team has not been close for so long, but I think we'll do well. It's a very good feeling and I'm optimistic for the future because now at this level is where we start building our careers. So me and my teammates are all looking forward to playing for the national team. Shirikisho la kandanda nchini limedokeza kwamba kinyume na awali, mwaka huu limehakikisha kwamba umri umezingatiwa. And now anyone you see in this team, there's no one who's 17. They are all 16 and below. Chipukizi yao watakuwa kitumia mashindano hayo kujipima nguvu kabla kujitosa uwanjani tarehe 5 mwezi Agosti katika mashindano ya kufuzu kombe la Afrika la chipukizi dhidi ya Cameroon. Robinson Okenye, KTN Michezo.